פלטיפום שואו, פלטיפום שואו. Namu wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, kama kawaida, kama nilivyokuambia, miongoni mwa watu ambao wameweza kuperform alikuwepo Gentle Gentrino. Bana, ameperform kwenye sherehe hii hapa. Bana, kwanza hongera sana kwa performance. Nashukuru sana, nashukuru sana. Bana, wakati unaingia mimi nikasema na Gentle anakwenda kufanya nini? Mimi maswali yalikuwa mengi. Gentle anakwenda kufanya nini? Basi alikushtua mzee. Ndio nakuja huko, nakuja huko. Bana Gentle, kwanza unajua watu wengi wafahamu kama wewe ni msanii, watu wengi. Ila wale ambao tumekula chumvi nyingi tunafahamu kwamba ulifanya mambo makubwa. Hebu kwa nataka kwanza tuwakumbushe. Imekuaje Gentle mpaka kawa kimya muda mrefu kipindi hiki? Ya, unajua mtu kawaida industry najua sino wakina nani? Industry najua umuhimu wetu sino wakina nani? Industry najua mafao yetu. Kwa hiyo kuja kuperform ni lazima kwa kuwa harusi ni ya dadangu. Alafu pia msanii ukishapata mafanikio kuna gisi unakuwa na vitu vingi vimekuzunguruka. Mafanikio gani Gentle? Mbona umechanja panda? Ah, sasa ukizungumzia mafanikio mzee. Rangi yenye haina tabu inajionyesha mzee. Rangi yenye haina? Haina tabu inajionyesha mzee. Eh bana, nitanije kwanza huko sababu unajua watu wengi bana huaga wanapenda fashion. Miongoni mwao na mimi huaga napenda fashion. Nikiangalia hivi vitu ambavyo umetupia hapa mzee baba, kweli natamani na mimi niweze kufikia level hii. Bana, kwa yule ambaye anatamani kufikia level ambayo wewe umefikia. Bana, nataka tujue bana thamani. Ili angatuangalie tutafanyaje na sisi. Mimi nadhani huko pangekuja mwisho, tungeiongelea harusi ya dada yangu. Tungeiongelea harusi nzima. Unaona mambo ni makubwa mzee. Mimi sijui kama ulishaona mambo ni makubwa mzee. Sijui kama ukumbi unauona. Nimeona. Sijui kama unaona matukio tofauti mzee. Vitu viko expensive mzee. Sasa kwa hiyo mimi nadhani huko kwa mavazi acha paje mwisho, lakini tuiongelee kwa kuwa ulikuja kwa umeona performance, umebahatika kuwepo hapa, umeona performance, kwa hiyo mimi nadhani unala kuongelea kuhusu harusi ya dada yangu. Nataka na vile vile tuwaambie wananchi harusi umesema kwamba ni ya ndugu yako. Hebu tuweke kwanza kuna maana sababu tumeona ni ya kifahari sana. Sasa sijui Mr. Blue ni mtu wa aina gani kwanza, na unajua nikwambie kitu. Unajua dadangu mwenyewe ni mtu ambaye kazaliwa Ulaya huko. Shemeji huko. Sasa dadangu mwenyewe msomi. Ana mapesa yake kibao. Shemeji usisemi. Sasa ulitakiwa harusi wewe aje. Nikikwambia mtonyo wa mahari wenyewe utachanganyikiwa mzee wangu. Sana mzee. Ila inakuwa siri. Hamna vya siri. Mimi nasemaga mzee. Mimi ni wa ndani mzee. Euro 20,000 zimeingia nyumbani. Dola 20,000. Euro mzee. Euro. Euro. Dola ni Marekani na Makanada huko. Europe ni euro mzee. Palingia euro 20,000 nyumbani. Najua pale nina fungo langu mzee wangu. Nina fungo langu mzee. Ndio maana tunaona kama tumekuja kuelea au kuona wamelituza milioni karibuni 10 mzee wangu. Umeona ukasema kama hakuna kuacha hela kwani? Ah, siachagi hela mzee. Ukiacha hela ni dharau mbaya na ni ujinga. Hela ikianguka iokote mzee. Yeah. Bana, mimi naona tumekuja baharini. Bana, unajua sherehe nyingi bana mara nyingi sana uaga zifanyiki maeneo ya beach. Lakini ni mara ya kwanza kwa sherehe kufanyika maeneo haya. Nadhani harusi ya kitajiri mzee wangu. Harusi ya kitajiri haiwezi kuwa mkumbili. Ni jua kitu gani ambacho kimepelekea mpaka watu kuleta sherehe. Mzee, unaona hii sehemu? Ndio sehemu ya kwanza expensive Bujumbura. Sasa harusi ya matajiri haiwezi kuwa sehemu kawaida mzee. Natakia msanii mkubwa aliwe kufanya show hapa, lakini mnyewe mnakuja kufanya harusi. Ah mzee, harusi mzee. Hamna kufanya show hapa, ni harusi. Tukifanya show unaenda Ulaya, lakini hapa ni harusi. Harusi unajua kusema nije niimbe mzee, natakiwa harusi ya kifahari mzee wangu. Ikiwa harusi ya kawaida nitaimbaje sasa? Unaona? Kama harusi wewe za kawaida. Mzee uone mzee, ingia sasa kwenye mavazi mzee, na kuruhusu unioni au dharau mzee. Hapo mimi nimeona. Na ndio maana nilikuwa na pupa. Nilikuwa na pupa nataka kujua bana. Bana unajua kuna watu. Bana nimeshakuangalia. Sema vizuri. Nimekuangalia vizuri. Miwani umeona ile? Nimeiona. Ina rangi ya usiku mzee. Nimeiona. Hebu tupe kwanza, tupe za ndani kuhusiana na mavazi yako. Siri.
tupe mzee baba, tupe tuangalie na sisi tutafanyaje. Angalia mtu mwaleta mzigo na kana muona karibu. Eh. Au nikamlete mzee, mimi sina gari dogo mzee. Shughuli yangu inakuwa kubwa mzee. Unajua mimi kawaida yangu maisha yangu sinaga shughuli ndogo. Nikisema naenda kwenye shughuli natakiwa ni kaze. Unaona, kwa hiyo nilifanya commande Galerie Lafayette pale Ufaransa. Mavazi yangu nimeyafanya Galerie Lafayette pale Ufaransa. Okay. Mavazi yote hayo unayoyaona soft kiatu ndio kilitoka Uingereza tu. Lakini mavazi yote kuanzia miwani kila kitu hapa unakiona ni Galerie Lafayette Ufaransa. Ni galerie maarufu kwa watu wenye wanaishi Ulaya, watu wanaishi Ufaransa wanaijua. Na nini tena la Galerie Lafayette? Watu wanapajua. Ni vitu viko expensive. Maana nishafanya nishafanya sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo ikabidi nifanye na Galerie Lafayette, unaona. Ndio nikakoma, maana nimeona jambo lilikubwa, umeona, naoza dadangu mwe nampenda, kwa hiyo natakiwa nifanye mambo makubwa, natakiwa nije nimependeza, umeona. Sasa kupendeza sio maneno, kupendeza ni gharama. Kupendeza ni gharama, kupendeza ni kujiandaa. Kwa hiyo mavazi yangu yalitoka huko mzee. Okay. Na gharama yake kwa mtu ambaye akisema labda mimi nataka nifanye kama alivyofanya gente, tunafanyaje hapo? Hebu tusaidiane kidogo. Da mzee. Inatakiwa mtoto wa tajiri, jua hata mimi. Inatakiwa mtoto wa tajiri, maana hata mimi nilitoa pesa zangu. Lakini kama miwani hivi, kuna dada yangu ndo alinunulia kule kwa kuona, ah kaka, ulishafanya mambo makubwa. Sasa hapo acha nikuletee, acha nilete accessories za kwa nani? Nilikwambia hata kiatu kitoka wapi? Uingereza yani, umeona. Mara yake kuna fasi mtu anasema ah, hizo gharama zinatosha, zinataka kufikiriana na mahari mzee wangu. Wala utuambia, kwa hiyo mahari si euro 20,000, inataka kujiongea kwenye mahari mzee. Ndio ngapi sasa hiyo mzee? Yaani inabidi nitizame receipt mzee. Lipia online, vitu ni virefu mzee. Mambo ni mengi. Mambo ni marefu mzee. Bako naona tai hapo, naona siji nini. Naona vitu bana. Mzee unaona vizuri hao zarao mzee. Kameraman anabidi angalie vizuri mzee wangu. Naona vitu. Kwa hiyo mimi nikisema tu nikadirie. Sona mzee kawaida, sina gari ya samani sana. Natembelea gari za samani ya kawaida. Lakini leo ilibidi nichukue ndinga mzee wangu. Ndinga la maana mzee. Kwa hiyo maarefu 20, gharama ya mavazi yako ukasema inakaribiana kama 15,000, 10,000 au chini. Inajongelea huku kukishapita 15,000, ikishapita 15,000 huku inajongea. Ni ngumu kuitaja hiyo. Mzee paka niangalie receipt mzee. Receipt ni nyingi unje. Ndani kuna shati, umeona, kuna kravati, kuna nini. Sasa inabidi niangalie receipt. Kuna mapafyumu yanivaa leo ni juu kamera. Aisikii yani. Bana nataka nimalizie bana. Miona kama kuna kufuru ambayo mmeifanya kwenye upande wa chakula. Sio kama machakula kama kitaisha. Inabidi mmalize. Mle tena yani. Tule. Mle tena. Yani unajiongeza vitu ni virefu. Ni bana chochote cha kuambia wanaotufuatilia kwa sasa hivi. Mimi chochote ninachokuambia, kwanza ningeshukuru Platform Show. Ningeshukuru Platform Show TV online. Kwa kuweza kusupport event kubwa ambazo ziko na gazi na gharimu pesa nyingi, na kwa kuweza kuiendeleza industry, na kuambia watu wa subscribe, na watu waweze kufuatilia industry nzima muziki wa Burundi, na kuwajuza tu kama mengi yanakaribia kama kawaida, unaona, na December inafika. Mambo ya tupe nini, ya platform ya nini anajongea. Mambo ni mengi, kwa hiyo sio muda wake, lakini nataka kuwagusa tu kidogo, inatosha. Niachie, nimeshanchelewesha, naenda kula. Haya bana. Eh bana, ndugu zangu kwa Platform Show. Bana, ni mtumishi wako, mfano mtangazaji, mimi sitaki kukuchosa sana, kukuchosha. Maana nataka kunichanganyisha, naona misosi mbele kule, basi ni mtihani mkubwa sana. Natakiwa niende nikapate misosi ya kutosha. Bana, nyuma kamera bana, ndugu yangu Bilal Classic ndiye anakupa vitu ambavyo unaviona na editing ambazo unaziona hapo. Platform Show. Platform Show.